kwa majina naitwa Rahabogwa. Tumekuja hapa Gatora tukiwa na mwaliko wa kuitwa na hawa watu wa Roto. Wametupatia chakula, wametupatia unga, mafuta na tumefurahia sana. Tumesema Mungu awabariki na wazindishie. Tumefurahi sana. Tumeshukuru sana kwa wageni wa Roto Foundation kwa kututembelea hapa. Hatujawahi kutembelewa na watu wengine kama sisi wajane. Tumeshukuru Mungu ambariki na amzidishe uwe upendo na kwingine mnaenda. Na tumemkaribisha tena na tena na tena. Roto Foundation, tumemshukuru. Asante sana Roto Foundation. Every time you play Roto, 25% goes to the Roto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives.